kwamba utajiri wa Taita Taveta, number one, uko juu ya ardhi, nayo ni human resource. Wa pili, uko chini ya ardhi, nayo ni madini. Lakini shida ni kwamba hatufaidi madini yetu kwa sababu tunayauza bila value addition. Nishukuru Mheshimiwa Mvurya kwa sababu ya kufungulia kwa Gemology Center ambayo ni precious minerals zitafanywa value addition pale. Lakini tangu 2018 ikiwa Senate tumesukuma sana ili tufanyie value addition chuma. Wale ambao wanakumbuka nilikuwa na PS wa zamani John Omengi kule Kishushe na nikamwambia tunataka chuma yetu ifanyie value addition. Lakini akasema shida ni kwamba hatuna coal. Kwa hivyo hiyo ajenda naomba waziri aisukume ili chuma chetu kinachotoka Kishushe kifanyiwe value addition. Tatu na mwisho ni kwamba tumeanza kuonja waziri benefits za mining. Na katika County Additional Allocations Act tunaweka pesa kila wakati zinaitwa conditional grants, ambayo ni pesa inayotokana na royalties za madini. Na hiyo imewezekana kwa sababu ya bidii ya Mheshimiwa Mvurya. Pigieni makofi. Sitaki kwenda zaidi hapo maana mkutano wa CS. Kwa hivyo nakaribisha mstahiki gavana ili aje aongee na nini. Mungu awabariki. Asante sana Senator wetu wa Taita Taveta. Namsalimu tena. Mjane yangu ni machache sana. Karibu sana Mheshimiwa Waziri, na nakubaliana katika hizi au zote ndio Abdulmata Waziri ambaye amemtembelea zaidi ya wewe. Na pia mimi mwenyewe kama mchimbaji, kuna mambo mengi sana yanapita kwa madini, lakini mimi kama gavana wa Taita na Taveta, manake hili jimbo wananchi kwa kweli